Asante Kadzo, na ningetaka kwanza niseme ya kwamba kazi hii kama tume tuko na watu 9 kwa tume. Naam. Na kati ya wale watu 9, watatu ni makamanda wa polisi. Inspekta Generali ni commissioner pia. Na kamanda wake wawili wadogo ni commissioner pia. Naam. Msimamizi wa kitengo cha DCI pia ni commissioner pale. Na tuko na wengine wetu ambao 6 ambao tunaunganisha kwa 9. Kila moja pale yako na kazi yake. Na pengine haijawahi eleweka tofauti ya mwenyekiti wa tume ya uajiri na Inspekta Generali ni gani. Mimi ningetaka kueleza kabisa tofauti ni kwamba wafanyi kazi ndio wangu. Naam. Kazi ni ya Inspekta Generali. Mm-hmm. Sasa swali ambao umeniuliza ni kuhusu kazi yenyewe ya polisi ambao tunaweka kwa kitengo ya operesheni za polisi na command ya polisi. Ingawaje ninaweza kuzungumzia kidogo hayo, ningeomba kwanza ni kuambia kwamba Inspekta Generali ni rafiki yangu. Tunakaa na yeye, na ukitaka kumwalika hapa wewe nitume nimwambie Inspekta Generali kuliwaka moto pale, Kadzo anakuhitaji. Ueleze mengine. Naam. Mimi ninataka nieleze kuhusu mfanyikazi. Mm-hmm. Lakini nikitaja tu kwa mambo ambayo umetaja ambayo ni ya kazi ya polisi ambayo inakaribiana na nidhamu, ama kufanya kazi ambavyo isivyostahili, pengine nguvu imetumika ama ofisa amekeuka amekosea. Mimi katika kipindi hiki cha COVID katika tume kunazo kesi ambazo Inspekta Generali ametuletea ya kwamba hawa wengi hawa wamefanya kazi vizuri na amefurahia kazi yao, na hawa wachache hawakufanya kazi vizuri na ametuelezea makosa ambao waliofanya, mengine ikiwa ni yale umetaja. Wananchi wanasema pengine wamekabiliana na afisa wa polisi kwa hali ambayo wameona wamethurumiwa. Wale ambao wametuletea kwa nidhamu tumekwisha kosoa hiyo midhamu na tumekwisha angalia ni uamuzi gani unastahili ama rekebisho gani unastahili. Zingine zinaweza kuwa kuonya ule polisi ya kwamba usifanye hii tena. Na hiyo ndio sheria inatuambia, onya mfanyikazi. Ukimpa onyo 3 mlete, mwambie uko na staka la kujibu. Akisha rekebika ama asiporekebika, kuna hatua tunaweza chukua, na tumechukua hatua nyingi kwa mambo ya jumla, sio hii.